But mimi binafsi nitatoka tu. Sana, sana, sana. Nimepanga niwafundishe vitu fulani. Lakini nataka moyo unanisukuma kuendelea pale mama alipoachia. Amen. Amen. Nitawaeleza tu kwa kifupi yale niliyowapangia. Lakini mama amesema unafuata mtu kwa sababu anapenda. Na haya yote nikiendelea sana katika roho. Ruth alikuwa na kitu. Na hata yule ambaye ana kitu, mara nyingi shetani pia humtumia. Anamtumia kwa usemi ya kuwa akuvunje wewe moyo. Hata Yesu mwenyewe alimwambia Petro, rudi, sikutaki. Ndio maana tunaambiwa inabidi tujipange. Eh? Ilibidi Ruth aache watu wakwawe. Alikuwa na dada zake, alikuwa na mama yake. Alikuwa hana watoto lakini alikuwa na kwao. Ilibidi ameacha kwao na ameacha pia. Ndio Yesu naye akajileta naye akajitoa. Tukaonyeshwa acha kitu. Ndio maana Yesu anatuambia, nataka tuanze katika kitabu cha Luka. Luka 2. Pole. Naitwa Lydia ama mama Kelawi ama Mrs. Lawi. Naishi mtaa wa Kasupini. Mpenda Yesu kama Kristo na mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mtoto wa mhubiri. Nimezaliwa kanisani, nimelelewa kanisani. Si mtoto wa mhubiri tu. Ni mtoto wa wazazi ambao wazazi wao ndio waanzilishi wa miracle. Hivyo inahitajika niwe nimejaa Mungu, eh? Sindio? Lakini nataka niwashangaze ya kuwa huyu Mungu nilimjua nilipoingia katika ndoa. Niliolewa mwaka wa 2016. Mimi ni mkaaji wa Mariakani, nikaolewa Malindi. Mimi ni Mgiriama wa Kaloleni, nikaolewa na Mpokomo. Nimekuja Malindi 2016. Nilikuja Malindi kwa sababu nimeolewa Malindi. Ila nilikuwa naishi Watamu kikazi, nilikuwa nimeandikwa na shirika la NGO, na huko ndipo tulipopatana na mume wangu. Akanieleza Malindi ndio nikajipata Malindi. Mimi kama mtoto wa pasta nililelewa kanisani. Nikaenda shule, primary, high school, Matuga, nikamaliza, nikaenda University of Nairobi. Nikasoma miaka mitano, nikamaliza, nikahitimu, na nikaandikwa kazi. Lakini Bwana anasema huyo Mungu nimemjua nilipoolewa. Shida zilinisukuma ilibidi nitafute Mungu mwenyewe. Nilikuwa na ukovu wa wazazi. Ila nilipoingia kwa ndoa, kama msichana yote yule na utamanio wa kuwa na mtoto wake, na wenyewe wanapanga, wanasema mimi nataka nikae miaka miwili, mimi nataka nikae mmoja. Ukienda sana, ukizaa haraka pia. Unaona vile binadamu ambao hawana shukurani. So mimi nilikuwa yule msichana nilitamani niingie kwa ndoa na nipate mtoto tayari. Na ngoja nini? Kumbe Mungu ana mpango mwingine. Ngoja mtoto mwaka wa kwanza. Sijapanga, eh? Ila ngoja mtoto mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, wa tatu ukaisha, eh? Tena wa nne ukaisha. 2020 ndio tukapata mtoto wa kwanza. Katika hii miaka minne haikuwa rahisi. Nimeolewa na mshirika tu wa Miracle. Hakukuwa mtoto wa pasta. Isitoshe hakuzaliwa Miracle. Aliokoka tu Miracle. Lakini mwana nilikuwa na vita vikali. Miaka minne ya kungoja ilinipa